Sande baba, sande. Ondiek! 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 Yes! So kote! Yes! I'm always happy. Dear, dear, dear. Dear. Asema. Yes. Ndio mimi nakoja. Ondiek. Ule niambia tu tunafanya hivi. Exactly. Namna hiyo. You're my boy. Mimi nakufambianga unaona kama ni mchezo. Si eti unao pia kuchikamba kamba ona pesa. Naona umeniletea pesa. Shilingi mbili mbili. Si yako. Hii ni ile mimi nimepeti. Uko mbepeti wapi? Nikafula. Wapi? Si kwa kupeti. Kwani? Si mambo ya mpira. Oh, mambo ya mpira. Ndio. Hata usajua mambo ya mpira hata wewe. Unacheza wewe. Ndio. Unacheza bwana. Ndio ndio nileche. Eh, tunachoa hii mpira si mchezo. Maniu. Maniu watakangi mchezo. Na nilikwambia nikiwekelea namna hivi, nilikuwa na hakika nitashinda. Utashinda. Yes. Yes. Sasa nikaekelea. Si ndio hii? Ndio hii. Hata fadhali ungeekelea ase na ungekula nyingi zaidi. Hapana, uona cheza wewe. Atikuwekelea ase. Arsenal kan. Arsenal ni timu ya kucheza na Man U. Ona cheza nini wewe kwa? Hata afadhali ungesema Kolmaya. Lakini hata Kolmaya pata iwezi. Sasa fanya namna hii. Nilikuwa nasema namna hii. Ndio. Niko na maoni. Maoni kani? Unajua wewe na mimi. Sisi ni ndugu. Makoa. Ni kweli. Sisi tumetoka mbali. Tumetoka mbali na wewe ni rafiki yangu. Yes, sasa nilikuwa nasema. Nilikuwa nasema namna hii. Mimi nikipata, si wewe umepata? Si ndio? Wewe ukipata, mimi nimepata. Wewe umepata, si ndio? Ndio. Nilikuwa nasema namna hii. Ndio ndio. Hii ambaye umeshinda, wacha iwe hata mimi nimeshinda bila umeshinda. Unanielewa? Mimi sitakataa. We are both winners. Yes. Sasa bila utafanya? Ndio. Ni ku kugawanya tu hiyo pesa nusu nusu. Hapana. Sasa usianze kuniingia kwa nafsi. Kukawa nayo siwezi kawa. Kwa sababu hii pesa hata wewe mwenyewe unaona nilikuwa nimeipangia. Hii pesa si ati sijaipangia, nimeipangia. Haya. Kama saa hii mama yangu anataka nimnunulie blanketi ndani. Ndio. Haya, pipi yangu anataka nimnunulie nguo ya harusi. Aya, watoto wote wa wangu wanataka niwapeleke nilipe school fees. Aya, mimi mwenyewe sichefa. Sisi wenyewe hatuchekula. Alafu unasema tukawanye katikati. No, hii natosha hata kukula kuku. Si hii. Haja tu ni ukate katikati ubaki na. Hapana, hapana, ndio kisha. Hapana, hata kama wewe ni rafiki na nduku, hapana, that's too much. Inakuwa ngumu. Hiyo itakuwa ngumu. Inakuwa ngumu. Hayo ni ngumu. Siwezi. Anyway, I was just joking. I was just joking. Ulikuwa na joke. Ilikuwa ni jokes. Oh. Unajua nilimeona unasituka. Unakutana na jokes mbaya mbaya. Sasa unajua ile kitu ndofanyika? Ndio ndiko yangu. Ilikuwa kuna mambo nilikuwa nikuje nikuone last week. Yes. Alafu ukakuwa na shughuli mingi. Yeah, nilikuwa na mambo mengi. Unakumbuka siku ile mkokoteni yako ilikuwa imeharibika? Ni kweli. Sasa ndio. Mimi nilikuwa nataka kuongea na wewe. Sababu nimekutungusa. Ni kweli. Ile miaka tumekaa na wewe. Ni mingi. Nikaona ni mingi. Makoa? Yes. Kuna kisirani na kufata. Umejiuliza hiyo swali? Na ni kweli? Si unaona? Tangu ukuje Nairobi, eh, ulirudi kwenyu mwaka gani mara ya mwisho? 4 years ago. 4 years. 4 years. Ulienda ulifika kweli? Hata sikufika nyumbani. Ulifanya nini? Nilirudia kwa barabara. Si mimi nakumbuka ukiniambia. Ni kweli. Na ukiona mtu ambaye anaenda usago anaenda kuona wasasi, and then anarudia kwa njia. Na kweli. Hiyo mtu ako na nini? Kisirani. Si ulongo. Si ulongo. Kisirani iko hapa. Mama yangu. Alafu jiulize, eh, tangu kuja si umekaa hapa Nairobi sasa miaka 20. Si ndio? Si bado unakaa nyumba ya kukomboa? Si ndio? 2500. Hata ni juice Wednesday karibu nifungiwe nyumba. Mara mimi najua mnafungiwa mara nyingi ni kawaida. Ni kweli. Si ndio? Si ulongo ndipo. Na unashindwa kulipa. No. Ujiulizio makwa. Hiyo si kisirani? Hiyo ni kisirani, si ulongo. Yes. Na wewe, kama ndugu yangu, yes, wewe unaweza nisaidia na mnakani. Hey. Kusema tu kweli. Alafu, usisahau, hey, makwa. Hey. Wewe mwenyewe, yes, watoto yako. Ndio. Kuna mtoto ambaye unaona akishika masomo? Hakuna. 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 Si Oscar uliniambia, alipata 23. Yes. Standard 8. Out of 23.
Sasa 23. Aka hiyo si ni kuanguka? Hiyo ni kuanguka. Hiyo ni kisirani. Hiyo si kisirani na kufuata namna hiyo. Alafu kitu ingia hapa. Hata sina huruma, sina nifuata tu na. Ukitoka usago ulikuwa mweupe. Ni aya kweli. Yes, ulikuwa mweupe sana. Sasa hiyo umekuja Nairobi, tangu hiyo miaka umekaa hapa, umekuwa nyeusi. Si urongo. Nyungu. Si urongo. Hata watongwa na hata nyungu afasari. Si ndio? Woi, woi, woi. Yeye anafanya namna hii. Eh. Mimi naacha kukusaidia. Wewe ni rafiki yangu. Ndio hapo nisaidie kaka. I'm your brother and I'm going to help you. Please. Kuna mganga ametoka pande ya Pemba. Eh. Amekuja. Eh. Na huyo mganga ndio takutolea kisirani na tarudisha wewe laini. Ah, leka mbayo papa. Nimekwambia wewe kweli. Leka mbayo. Wacha nikwambie sababu sahihi hata ukikosa wacha nikwambie tu ukweli. Eh. Ukikosa kwenda kwa huyo mganga. Eh. Sunaona bila upata pesa mingi kama bila ulipata ya miwa, ilienda wapi? Ni kweli ilipotea tu namna hivyo. Ilitumika. Ni kweli. 1800 ikapotea. Kuna siku uligongwa na ukiendesha baisikeli. Ni kweli. Ukalipo redio ile ilifunjika na ukalipo hata pesa kutengenezwa mguu. Hiyo pesa hata sijui ilifanya nini. Ilienda namna hiyo. Sasa hata hii 3000 usipofanya bili mimi namwambia wewe. Hata hii hautajua bila inaenda. I can tell you. Si niambie basi ndio kufanya namna hii. Si umeniambia utaenda? Eh. Umesikia? Ah si sawa. Hiyo ni sawa jafanya. Sasa fanya namna hii. Eh. Usiongee sana. Oh. Hii utaka unaongea pole pole. Pole pole mtu asijue. Sababu wewe sijua ni nani anakuendea. Ni kweli. Inaweza kuwa hata ni jirani hapa ama ni mtu mwingine. Na ni kweli. So this is what you should do. Wewe enda. Eh. Wacha nichimbie. Wacha ni. Hapo nimekuambia na uende peke yako. Kweli. Usiende mkiwa wawili. Alone. Mtu mmoja peke yake. Unaweza beba mtu akwe hiyo ndio nakumaliza. Na ni kweli. Wacha niende. Wacha nichimbie. Kimbia my brother. Kuna nini baba? Sawa sawa. Haya ndio wacha nichimbie. Sawa sawa. Ndio baba. Eh. Wacha nimsaidie ndugu. Hiya Nani huyo? Naomba kujua kuna mtu hapo? Ni mimi. Nasema ukuje kinyuma nyume. Kinyuma nyume. Hata nimesema nini? Unikuje kinyuma nyume. Ngumi ni ngapi? Ni mbwekisi. Ngumi ni ngapi? Ni mbwekisi. Chua, chua, chua. Nilisema ngumi ni ngapi? Ni mbwekisi. Kizamzam. Serena ndelemo. Kizamzam. Serena ndelemo. Kizamzam. Serena ndelemo. Mama yangu. Haya wajeya. Sawa. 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 Mama yangu. Unaitwa Makoha. Na umechiwake? Naitwa ngwa Makoha. Mbona nana kuna jamaa yuko mkono yako ya kulia? Ambaye anaitwa Michael Mfupi anataka kukumaliza kwa nini? Ulimchu. Ni Michael ndiye ananitafutanga sana. Michael ndiye anakotafuta? Sana. Shwa, shwa. Shwa, shwa. Watu. Shwa, shwa. Kizamzam. Serena ndelemo. Kizamzam. Serena ndelemo. Ngumi ni ngapi? Ni boxi. Mama yangu. Shwa, shwa, shwa. Kuna mama. Kuna mama. Iko. Mkono ya kushoto. Mbona anaonekana akitaka kukumaliza? Mbona anaonekana akitaka kukumaliza? Kwa nani? Shwa, shwa, shwa. Kwa nani ende anga tu hivyo? Haya ya ya. Hoo! Hija ya. Hoja mji ya. Hoja kuya ya. Shwa. Haya. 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 Ulicheza. Ukashinda. 1000. Hizi vitu nasichua namna. Nilishinda 1000. Mchezo ya betting kweli urongo ya kamari. Ni kweli. Ya kamari ukakula 1000. Na upata pesa zikipotea ujui sinaenda wapi. Mimi hata strong kweli sina poteleanga. Nairobi umeishi miaka zaidi ya 15 na una nyumba. Mama ya. Lazy. Kweli urongo. Ni kweli. Ya. Kizamzam. Ni mbwekisi. Nakuuliza kizamzam. Serena ndelemo. Ngumi ni ngapi? Ni mbwekisi. Good. Ndayangu. Hai.
Hoya. Sasa sikiza. Naomba tuelewane kitu kimoja. Ile elfu tatu uliyoshinda nataka uweke hapa chini. Na usiangalie nyuma. Weka hapa chini tafadhali. Na ufanye haraka. Ndio. Usiweke wangwa na kitsubu ili maneno yao. Ndio. Mbumi ni ngapi? Ni mbweki si. Weka hapa chini. Tena ufanye haraka. Ni sawa. Naomba ufanye haraka. Ndio hizi. Ikiwa unataka kupona? Ndio hizi. Siweke hapo chini haraka namna hiyo. Ndio hizo. Hai. Wangu ana? Ndio asiage afanye nini? Afanye nini? Kizamzam. Sherehe ndelemo. Kizamzam. Sherehe ndelemo. Wangu ana amesema namna hii. Ili usiage sababu umeelekezwa kuuawa baada ya siku 10 na siku 14 utakuwa marehemu wewe. Utakuwa maiti. Utakuwa maiti, unasikia? Nimesikia. Sasa ufanye hivi. Ikiwa unataka salama. Utatafuta kitu inaitwa kinyonga. Kinyonga? Aliye hai. Sasa huyo ndio. Aliye hai. Aliye hai. Umtafune akiwa hai. Utatafuna akiwa hai. Akiwa hai. Na umese yende ndani ya tumbo. Mama yangu. Hapa kwangu utaniletea tu mkia. Sawa. Alafu niletee mama yangu. Uniletee magoti ya nyoka. Magoti ya nyoka. Magoti ya nyoka. Umenielewa? Nimekuelewa. Magoti ya nini? Ya nyoka. Na makwapa. Makwapa. Ya panya. Makwapa ya panya. Ndio. Mama yangu. Sasa hivi vitu nitatupa. Na ulete maziwa. Masiwa. Wangu wano anasema nini? Uleta. Urucha! Ijejeja! Su! Haya! Hii! Uleta! Maziwa? Masiwa. Maziwa? Masiwa. Ya mende. Maziwa ya mende. Sasa. Maziwa ya mende. Rrrr! Chuu! Arafu kitu gani kingina? Wangu wana? Ulete meno sita ya inzi. Hey, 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 machozi ya ngiri utaleta? Nitachalipa. Nakuuliza utaleta au utaleta? Nitaleta. Usipoleta siku mbili hazitamalizika kabla uage. Hata masiwa ya mende nitaleta. Yote lazima ulete. Usipoleta. Na magoti yako naisha. Na magoti ya nyoka nitalete pia. Na uchalipa. Na kuomba kitu kimoja. Kwa hivyo niende kinyume. Wangwana wanataka. Toka haraka kinyume nyume. Sawa. Haya jayo ya. Zilikuwa zimenitoka hela. Lakini watu ni wajinga. Na nilimwambia nikopeze 1500 akakata. Sasa ameniletea 3000 Kenya shillings. Wajinga ndio wale wao. Thank you for watching this video. Your support. Yes. Thank you very much. Yes. For what we are asking you. Please, can you continue watching? Yes. Like. Yes. Comment. Yes. Subscribe. Yes. And share. Yes. To your friends and your relatives. Kabisa. In Kenya. Yes. And in the diaspora. Don't forget, my yes. friend. Kuna singine sinakucha moto moto. Ndio hiyo. Yes. This is the beginning, my friend.